wakubwa Shamo na vijana wenzangu, mambo vipi? Jambo tulionao leo hii hapa ambao tumeandalia ni namna ya kujaribu kulibadilisha ile kopo kuwa bidhaa. Kwa jambo bidhaa ambayo tulionayo ambao tutaenda tutalibadilisha ile kopo kuwa bidhaa. Tutabadilisha ile kopo kuwa mfagio. Kwa ile kopo inatokana na material ambayo ni ya plastic. Kwa material, vitu vyote ambavyo ni vya plastic ni taka ambazo ni ngumu. Maana yake haziuzi. Kwa hiyo tunajaribu kuzitunza au kukubadili hizi hapa taka ziwe bidhaa. Kwa hiyo moja faida ya kutumia mfagio unaotokana na kopo. Kwanza unatunza mazingira, na cha pili ni rahisi. Ni rahisi katika maandalizi yake, na vile vile hata bei upo katika hali ya chini ukilinganisha na hii hapa mfagio. Na jambo moja ni la tatu, faida ya huu hapa mfagio unakaa muda mrefu. Tofauti na hii hapa mfagio mwingine, sababu hii hapa ni plastiki, kwa hiyo haiwezi ikakatika kwa kiurahisi. Na jambo ambalo la nne, huwa inajaribu kubadili ile fikra kwa watu kama hii ni taka, lakini hii ni mali, sio taka. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia namna huo mfagio unavyofanya kazi. Huo ndio mfagio ambao unatokana na makopo ya plastiki.